Allah, Mola wetu subhanahu wa ta'ala amehukumu ndani ya Qur'ani mambo mawili: yeyote atakayemuomba asiyekuwa Allah fahuwa kafirun. Jambo la pili, mushrikun billah, atakayemuomba asiyekuwa Allah huyo ni kafir. Ukaacha kumuomba jambo Allah subhanahu analostahiki kuombwa nalo yeye peke yake tabaraka wa taala, basi anta kafiru, wewe ni kafiri, bali wewe ni mushrikun, wewe ni mshirikina. Na hii ni katika zile na ule muendelezo tunautaja wa uwepo wa ushirikina kwenye ardhi zetu, ni uwepo wa watu kuwaomba asiyekuwa Allah subhanahu, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu. Allah na hukumu ya kwamba yote mwenye kumuomba asiyekuwa Allah fahuwa kafir. Wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Na yoyote mwenye kuomba pamoja na Allah mola mwingine, akaomba akanyenyekea akadhalilika kwa Allah pamoja na kiumbe kingine, yani akakiomba kiumbe kingine pamoja na Allah, akaviweka sawa sawa, idh nusawikum lirabbil alamin, pale ambapo unapoliweka sawa sawa baina ya huyu na huyu, baina ya Allah na hichi kiumbe, ukapolinganisha ukakiomba hicho kiumbe, tena la burhana lahu bih, hana hoja ya kumruhusu kufanya hivyo, hana dalili iliyompelekea kumruhusu kufanya hivyo, hana. Fa innama hisabuhu 'inda rabbih, malipo yake huyu mtu mbele ya Allah. Kisha Allah akasema innahu la yuflihu alkafirun, hakika jambo lilivyo mtu kafiri hawezi kufaulu. Hukumu ya Allah kwenye hii aya inasema anayemuomba mwingine asiyekuwa Allah fahuwa kafir. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba kumuomba asiyekuwa Allah ni shirk. Qala Allah ta'ala, Allah anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama 'abdu Allahi yad'uuhu kadu yakununa alayhi libada qul inni la amliku nafdharran wala ushriku bihi ahada. Misikiti yote hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi usiombe pamoja na Allah kingine chochote. Allah anakanusha na anapinga na kukataza, usiombe usiabudu pamoja na Allah subhanahu kitu kingine chochote. Na pale ambapo mja wangu maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama kuwalingania majini, aliposimama kuisoma Qur'an, kadu yakununa alayhi libada, walipojikurubisha kwake yeye kwa wingi, kwa msongamano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi similiki, sina umiliki wowote wa madhara, lakini pia akawaambia wala ushiriku bihi ahada, simshirikishi Allah subhanahu na yeyote. Allah subhanahu kwenye hii aya pia anaonyesha kumuomba asiyekuwa Allah ni shirk, ni ushirikina, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha mpotevu mkubwa ni yule anayeomba kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemuomba asiyekuwa Allah, huyu ndiye mpotevu mkubwa. Qala Allah ta'ala wa man adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Wa man adallu mimman yad'u min duni Allah, ni nani mpotevu mno kuliko yule anayeomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, tena anawaomba man la yastajibu lahu, hawana uwezo wa kumjibu ila yaumil qiyama, wa hum an du'aihim ghafilun, hawa wanaoombwa wameghafilika, hawajui kabisa mnawaomba kitu gani, wao hawajui. Kisha Allah kamaliza kasema wa idha hushira an-nasu, na siku watu wakikusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanu lahum a'daan, wale waliokuwa wanaombwa watakuwa maadui wa wale waliokuwa wanawaomba, wa kanu biibadatihim kafirin, na watakuwa kwenye vile walivyokuwa wakiviabudu wanavipinga. Hatukuambieni nyinyi mtuabudu sisi, hatukuambieni nyinyi mtuombe sisi, mlitakikana mumuombe Allah subhanahu kama alivyosema Isa mwana wa Maryam kuambia watu wake.